kama slogan yetu inavyosema, timu bora bidhaa bora. Sasa leo tumeingia kumtangaza wakala wetu rasmi kabisa wa kuuza nembo ya klabu ya Azam FC katika mkoa wote wa Tabora, wakala mkuu ambaye atakuwa Salum Mchele. Huyu hapa bwana, chuma hiki hapa. Mkazi yote wa Tabora na maeneo ya jirani na Tabora anakaribishwa hapa ofisini kwetu, kwa maana akifika ofisini kwetu atakutana na nembo tatu za Azam, kwa maana atakutana na Azam TV. Nikisema Azam TV na maanisha kwamba tuna dishi ambazo zimepoa kabisa, dishi limeyumba unapata kwa shilingi 1099, lakini atakutana na kisimbuzi cha antena ambacho tumekizindua tangu mwaka 2023 mwezi wa 4 mkoani Tabora. Nacho wanakipata kabisa kwa bei ya punguzo ya shilingi 1049 kikiwa na antena, 1039 kikiwa hakina antena. Lakini papo hapo, zuri kuliko yote, atakutana na huduma zetu mpya za Azam Pesa, ambapo kwenye Azam Pesa, faida ya kwanza ya Azam Pesa ni kwamba wewe ukiwa mteja wetu wa Azam TV, kifurushi kimekwisha kile cha 1025, ukifanya subscription kwa kutumia Azam Pesa, Azam Pesa inakurudishia shilingi 3000 papo hapo. Kwa unakuwa umeokoa shilingi 3000, badala kulipa 25 unakuwa umelipa 1022. Vivyo hivyo tukija kwenye hizi jezi zetu ambazo leo tunazindua sasa kama wakala mkuu mpya wa nembo ya Azam Football Club, ni kwamba ukija kwa keshi kidogo itakuwa na ongezeko kidogo, lakini ukija ukalipa kwa Azam Pesa pia inakuwa na punguzo. Na punguzo ni zuri sana. Yaani nadhani ni kuanzia 5000 na kuendelea. Kwa hiyo mimi tu niwakaribishe wakazi wa Tabora na maeneo ya jirani kuendelea kufika kwetu hapa kama Salum Mchele Traders, kupata huduma zinazotokana na kampuni ya Baresa Group. Bado mengi tu yanakuja. Tunatamani tuwe na mengi zaidi, yani kwamba mkazi wa Tabora akifika hapa basi masuala ya Azam yote yao yamekamilika. Nimeamua kuja kwa bwana Salum Mchele akiwa kama wakala mkuu katika mkoa wa Tabora, muuzaji wa bidhaa ya Azam, ili nje nipate jezi. Na uzuri wa bahati nimeipata jezi, na rangi niliyochagua ni rangi ya dhahabu. Na watangazia wana Tabora, njooni kwa Salum Mchele, mje mchangamkie jezi. Jezi zinauzwa kwa punguzo tofauti na bei ya elekezi.